Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa nchi yake inaendelea kushikilia msimamo imara ili kufungua fursa ya diplomasia ya kweli kumaliza vita dhidi ya Urusi. Rais Zelensky amesema licha ya Urusi kudai kuwa iko tayari kupokea mapendekezo ya Marekani, bado hakuna dalili za jeshi la Urusi kujitayarisha kwa kusitisha mapigano. Akizungumza kuhusu hali ya mashariki mwa Ukraine, Zelensky ameeleza kuwa tangu kipindi cha Pasaka, Urusi imeongeza mashambulizi ya kijeshi, jambo ambalo limesababisha hasara kubwa kwa taifa hilo, huku akisisitiza kuwa kila siku inapopita katika mapigano hayo ni uthibitisho kuwa Urusi ina nia kuudanganya ulimwengu kwa kuonesha ishara za kidiplomasia huku ikiendeleza mashambulizi. Kwa mujibu wa Zelensky, Urusi inaendelea kuidanganya Marekani na washirika wengine wa kimataifa ili kuchelewesha kumalizika kwa vita hivyo, hali ambayo inaonesha dhahiri kuwa Urusi haina dhamira ya kweli ya kusitisha mapigano, bali inaendeleza mbinu za udanganyifu kwa faida yake. Rais huyo pia amesisitiza umuhimu wa kuendelea kuiwekea Urusi shinikizo kubwa la kidiplomasia na kiuchumi ili kuilazimisha kuchukua hatua stahiki za kusitisha vita, akieleza kuwa bila shinikizo hilo Urusi haitabadilisha mwenendo wake wa uvamizi na uharibifu. Zelensky ameongeza kuwa ana matumaini ya kumalizika kwa mzozo huu wa muda mrefu kufuatia mazungumzo yaliyofanyika katika mji wa Vatican na Rome, akisema kuwa washirika wao wa kimataifa wanaelewa hali halisi ya vita. Kauli ya Rais Zelensky imekuja wakati ambapo Ukraine inaendelea kupambana na mashambulizi mapya kutoka kwa vikosi vya Urusi, huku juhudi za kidiplomasia zikichukua nafasi kubwa katika harakati za kusaka amani ya kudumu na kubainisha kuwa serikali ya Ukraine ina matumaini kuwa shinikizo la kimataifa litasaidia kuleta mwisho wa mapigano hayo. Na huko Korea Kusini, Lee Jae-yong ateuliwa kupeperusha bendera ya upinzani katika uchaguzi wa dharura Korea Kusini. Chama cha upinzani cha Democratic Party of Korea DPK kimemtangaza rasmi Lee Jae-yong kuwa mgombea wake katika uchaguzi wa urais wa dharura ambao umepangwa kufanyika tarehe 3 mwezi Juni mwaka huu. Uchaguzi huo unakuja baada ya mazingira ya kisiasa nchini humo kutikiswa, yakilazimu kufanyika kwa uchaguzi wa mapema ili kurejesha demokrasia ya taifa hilo kwa haraka baada ya Rais Yoon Suk Yeol kuondolewa madarakani. Lee Jae-yong ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho amepata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wajumbe wa chama katika mchakato wa uteuzi uliofanyika mwishoni mwa wiki. Lee ni mwanasiasa mwenye uzoefu mkubwa, akiwa amewahi kuwa gavana wa mkoa wa Gyeonggi na pia aliwahi kuwania urais katika uchaguzi wa mwaka 2022 ambapo alishindwa kwa tofauti ndogo ya kura. Katika hotuba yake kukubali uteuzi, Lee ameelezea kwa kina nia yake ya kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi na kijamii, pamoja na kuimarisha mshikamano wa taifa na kuahidi kushughulikia changamoto zinazoikabili Korea Kusini, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa ajira kwa vijana, ongezeko la gharama za maisha na mivutano ya kisiasa ya ndani. Uchaguzi huu wa dharura umeitishwa kufuatia kuondolewa madarakani kwa Rais Yoon Suk Yeol baada ya mchakato wa kikatiba uliohitimishwa kwa kura ya kutokuwa na imani naye bungeni, hali ambayo imesababisha msukosuko mkubwa katika siasa za taifa hilo na kuweka jicho la dunia kwa kile kitakachojiri Juni 3 mwaka huu. Kwa sasa Lee anapambana kurejesha imani ya umma kwa upinzani, huku akitarajia kutumia uzoefu wake na sera zake za mageuzi kama silaha kuu katika kampeni za uchaguzi huu. Tukielekea Afrika ya Kusini, mvutano kati ya Afrika Kusini na Marekani umeendelea kupamba moto kufuatia mjadala mkali kuhusu sheria mpya ya unyang'anyi wa ardhi bila fidia na masuala ya uhusiano wa kijamii. Mwenyekiti wa chama tawala cha ANC Gwede Mantashe amesema kuwa Afrika Kusini ni taifa huru linalojitegemea na litajilinda dhidi ya shinikizo la nje, akisisitiza umuhimu wa kutetea mamlaka ya taifa hilo. Tangu mwezi Februari, Rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha upinzani mkubwa dhidi ya sheria hiyo mpya, akiitaja kuwa ni tishio kwa haki za raia, hususan makaburu waishio katika nchi hiyo. Katika mujibu wa shutuma hizo, serikali ya Afrika Kusini imeeleza kuwa sheria hiyo inalenga kurekebisha usawa wa umiliki wa ardhi ambao bado haujapatikana licha ya kumalizika kwa mfumo wa ubaguzi wa rangi. Serikali imeeleza kuwa hatua ya kuchukua ardhi bila fidia itatekelezwa tu kwa vigezo maalum vilivyowekwa kisheria, kwa lengo la kuleta haki kwa wananchi wengi waliokosa ardhi kwa muda mrefu. Kwa upande mwingine, ndani ya Afrika Kusini, baadhi ya raia wameonekana kuunga mkono hatua ya Marekani dhidi ya serikali yao, hali ambayo Mantashe ameikemea vikali. Wakati mvutano huu ukiendelea, mfanyabiashara mashuhuri na tajiri namba 1 duniani Elon Musk ameingilia mjadala huo kupitia mtandao wa X, akiita sheria mpya ya ardhi kuwa ni za kibaguzi, jambo linalochochea mijadala zaidi kuhusu umiliki wa ardhi nchini Afrika Kusini. Tangu kumalizika kwa sera za kibaguzi Afrika Kusini, umiliki wa ardhi umesalia mikononi mwa wachache, hususan watu weupe, hali ambayo serikali inajaribu kuibadilisha kupitia sheria hii mpya. Deborah Ruben,
SAUT TV.